Siku moja baada ya maadhimisho ya miaka 62 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wakati wa maadhimisho yenyewe ambayo hayakufanyika kitaifa, kulifanyika kongamano maalum liloandaliwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM pale Tunguu, Zanzibar. Mgeni rasmi alikuwa ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Katika hotuba yake aliainisha ya kwamba kwa sasa mshikamano unaanza kupotea polepole. Akawapa jukumu vijana wajiulize, kulikoni tunaanza kuona hali ya mambo inaanza kutetereka kwenye eneo la mshikamano, wakati ambako vijana ndio wanapaswa kuchukua jukumu la kuubeba mshikamano, kuimarisha umoja, hali kadhalika pia uzalendo. Ni kauli ambayo ikazua maswali mengi, kila mmoja akawa na hoji, kwa nini sasa hali inaonekana hivyo? Nasi tukasema acha tujadili hili na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukatoka hapa na kupiga hatua tukiwa kama Watanzania ambao tumeshikamana kweli kweli. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi. Studio tumemwalika Esaka Mugasa, mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana. Nashukuru. Kwema. Mambo yanakwenda? Heri. Kabla tujaenda mbali, kwanza tumsikilize Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akitoa kauli hiyo kwenye kongamano hilo ambalo lilifanyika Zanzibar hiyo jana. Mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Nadhani vijana mlioko kwenye mafunzo mmeambiwa haya, na nitakapofungua kongamano wakufunzi watalisema hili. Twendeni tutafakari sana mshikamano wa Watanzania. Na unaachia katika ngazi gani? Unaachia katika ngazi yenu vijana. Ngazi yenu vijana, mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Kwa sababu kwenye mitandao wanasema kwamba watu huwa wanaambiana kitu gani wanadhani kilivyo, wanaelezana perceptions, mitazamo juu ya jambo fulani. Sasa kama mitazamo ya jambo hilo liko linazungumzwa kwa hasi, maana yake watu wanakosa ule ubebaji na kulifanya kuwa jambo lao. Kwa mimi ambacho nilikuwa najaribu kuangalia, cha kwanza kabisa tunapaswa kuwa na maelezo sahihi kuhusiana na muungano wa hizi nchi zetu mbili, ambapo unaweza kuelezwa kupitia hiyo mitandao ya kijamii katika maelezo ambayo vijana wanaweza wakayaelewa vizuri. Sasa hapo hilo linaendana pia na swala la kufundisha umoja, lakini pia kuwafundisha vijana kuhusu masuala ya uzalendo, lakini pia kuwafundisha vijana kuipenda nchi yao. Ni mtaalamu wa masuala ya mitandao huyo akimalizia kuainisha yale mambo ambayo yanapaswa kufanyika, kwa sababu moja ya eneo ambalo linatajwa kama sababu kuu ya kutetereka kwa mshikamano ni matumizi ya mitandao ya kijamii, ambapo kila mmoja amekuwa akifurumusha la kwake ambalo anaona lipo sawia. Mugasa, kulikoni hadi sasa tumeangukia hapa ambako kunaanza kutuletea hofu ya kwamba mshikamano wetu unaweza kupotea? Nashukuru Mr. Nurdin. Kwa maoni yangu tumetetereka kidogo, lakini bado mimi naamini tunaweza kuvuka tukaendelea, kwa sababu vijana kama mwenzangu alivyozungumza, mitandao social media zinawavuruga vijana, lakini sisi kama wahadhiri kwetu tunazidi kuhimiza vijana wawe na mshikamano, kwa sababu huu mshikamano wetu ndio unaotufanya Watanzania tuwe na nguvu kama taifa.
na katika bara la Afrika ni mshikamano wetu na huu muungano wetu ni mfano duniani, miaka 62 sasa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaleta shida, kwa mfano mmomonyoko wa maadili, utandawazi kwa sababu ya teknolojia. Kwa sababu ya teknolojia unakuta vijana wetu wanaangalia vitu vya nchi za wenzetu, kwa hiyo wanagiribika akili. Lakini naamini kama tutahimiza uzalendo, watu kuipenda nchi yao, nadhani tutaendelea kuwa wamoja. Vijana sasa wamekosea wapi hadi inaanza kuingia hofu ya kwamba wao ndio sehemu kubwa ya kuonekana kuteteresha mshikamano wetu kama taifa? Vijana ndio wengi kuliko sisi watu wazima, lakini cha msingi ni sisi watu wazima kuzidi kuwahimiza umuhimu wa mshikamano wetu, na ili tuweze kusonga mbele kama taifa, kwa sababu tukigawanyika kati ya bara na visiwani, maadui zetu wa nchi za nje wanaweza wakatusambaratisha kirahisi. Lakini kwa sababu huu mshikamano wetu na umoja wetu ndio unaotufanya kiulinzi na usalama tuweze kuwa imara, Lakini mimi bado nina matumaini, pamoja na umri wangu, hawa vijana, sisi watu wazima, tukizidi kuwahimiza waweze kupenda nchi yao, na waweze kuitetea, kwa sababu hakuna vijana, mimi nachoweza kuwahimiza vijana, hakuna taifa jingine zaidi ya Tanzania. Tukisambaratika, hakuna mahali pengine pa kwenda. Tumezungukwa na majirani ambao wana matatizo, wana matatizo ya kiusalama, wana migogoro. Kwa hiyo ni lazima tujaribu kuimarisha mshikamano wetu, nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuendelea na kwa kweli katika miaka 62 tumepiga hatua kubwa sana. Kwa marais wote tangu Mwalimu Nyerere mpaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumepiga maendeleo makubwa sana, na ndio maana tuna dira ya 2050. Tunatamani 2050 tuwe na uchumi wa dola trilioni 1, na GDP yetu, GDP ya mtu mmoja iwe dola 7,000. Hiyo hii inatakiwa mshikamano wetu uzidi kuimarika, ili tuweze kuyafikia matarajio yetu ya dira 2050 katika miaka 25 ijayo. Kwa sababu bila mshikamano, tukitetereka, taifa litayumba, na mipango yote ya maendeleo ya nchi hatutaifikia, kwa sababu kusipokuwa na mshikamano, watu wakigawanyika, tunaweza kujikuta tumetumbukia katika migogoro. Na sisi kwa bahati nzuri tumekuwa kimbilio la majirani zetu. Wao wakichafuana huko, sisi ndio imekuwa kimbilio lao. Sasa ni vizuri tuendelee kuwa na mshikamano, tuimarishe muungano wetu, ili tuweze kuendelea kuwa kisiwa cha amani. Wewe ni mhadhiri, na sasa hivi vyuo vina wanafunzi ambao umri wao ni mdogo, tofauti na zamani ambao vyuo vikuu tu umri kidogo ulikuwa umekwenda. Maanake tunavyozungumzia vijana ni wale ambao sasa hivi ndio kwanza wengine wanaanza kuingia kwenye ule ujana wa kileo hasa.
Katika zama ambazo mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu kubwa sana, inaweza ikatumika kwa namna gani kusaidia kurejesha mshikamano ama kutia nyongo kwenye mshikamano wenyewe na hatimaye ukaingia kwenye heka ambayo hakuna Mtanzania anayetaka? Ya vyuoni tuna vijana wadogo wanaingia chuo kikuu akiwa na miaka 19, anamaliza shahada yake ya kwanza akiwa na miaka 23, 22, lakini tunawafundisha pia kuzingatia maadili ya nchi yetu. Na mimi katika masomo yangu ya usimamizi wa sheria ninawahimiza kuzingatia upambanaji wa makosa, kujaribu kusaidia kupambana na uhalifu unaovuka mipaka, transnational organized crime. Kwa hiyo kwa sababu napo uhalifu ukizidi, especially uhalifu unaovuka mipaka kama ugaidi, fedha haramu, usafirishaji wa binadamu, cyber crime, madawa ya kulevya, kama sisi tunawafundisha tunawapa skills za kuweza kusaidia nchi kupambana na uhalifu unaopita mipaka. Na kwa bahati hawa vijana wetu wameanza kuajiriwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wengine wameajiriwa TRA, wengine wako kwenye mabenki, wengine wako benki kuu. Kwa hiyo naamini watasaidia katika kuzuia uhalifu, kuzuia na kupambana na uhalifu. Lakini kijana ni jinsi unavyomlea. Okay. Ukimlea kwa maadili mazuri anakuwa vizuri. Na mimi na mwaka wa 6 nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nina vijana pia toka Zanzibar, ni wanafunzi wangu. Wanaishi kwa ushirikiano mzuri tu. Okay. Kwa upendo. Kwa hiyo ni kuzidi sisi watu wazima tujaribu kuwalea katika maadili mazuri. Wajue thamani ya mshikamano, kwa sababu sisi ni role model, ni mfano. Okay. Kwa hiyo kama sisi watu wazima tutakuwa na mshikamano, definitely na vijana wetu watakuwa na mshikamano. Of course wanakengeuka kutokana na social media, lakini still ni lazima tuambie sisi ni Watanzania, tuna mila na desturi zetu. Ukitizama nchi za wenzetu, especially mashariki, kwa mfano wa China, Wahindi, bara Asia, wameshikilia sana mila na desturi. Ni tofauti na nchi za magharibi ambao wanakosa mila na desturi. Lakini mimi nimeshafika India, nimefika China, nimekaa Japan. Wenzetu wana mila na desturi. Kwa mfano Wahindi, kochi analokaa baba, mtoto hawezi akakaa. Yani wanaheshimu watu wazima. Na of course nimekaa na baadhi ya Wahindi. Watoto wa Kihindi kwa nini wanakuwa na nidhamu? Kina mama wanasimama imara sana katika malezi ya watoto. Kina mama ni wakali sana. Ni wakali sana. Okay. Kwa hiyo mimi naamini vijana wetu ni sisi watu wazima, sisi kama wahadhiri tunajaribu kuwapa skills za kuwa na mshikamano na kuipenda nchi hii. Okay. Hatuna nchi, nakuwa nawaambia na wanafunzi wangu, hakuna nchi nzuri zaidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimezunguka dunia, nimezunguka sana dunia kwa umri wangu, na nimefanya kazi pia nje ya nchi, nchini na nje ya nchi. Nimezunguka, naelewa, lakini nchi nzuri
ambayo unaweza ukaishi na kuenjoy maisha ni Tanzania. Okay. Na hata wanafunzi wangu wanawaambia wa shahada ya kwanza na wa shahada ya pili. Kwa sababu mtu anaweza kuwadanganya Tanzania kuna shida. Si kweli. Si kweli. Kwa sababu serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuwasaidia. Kwa mfano sasa hivi vijana wameundiwa, Mheshimiwa Rais nimpongeze kwa hilo, ameunda wizara ya vijana. Na hata huko kwenye serikali za mitaa wanapewa mikopo. Kwa hiyo utakuta nchi zingine hawajali vijana, lakini kwa Tanzania naamini serikali inawajali vijana, ni wao wajaribu kurudi kwenye utaratibu, lakini sisi watu wazima tuna jukumu la kuendelea kuwalea. Kuwalea na kuwakumbusha umuhimu wa kuwa na mshikamano ili muungano wetu uendelee. Muungano wetu ndio salama yetu. Tukitengana, matatizo ya kiusalama yatakuwa makubwa sana. Hapo Mugasa, wakati wa ASP, vijana wa ASP na hata vijana watano wanatajwa wao ndo walikuwa mstari wa mbele sana kuunganisha upande wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Walitumika vilivyo hata kufanikisha kuangusha serikali ya wakati huo na kufanyika mapinduzi. Lakini hata kwa Tanganyika ilifanyika juhudi kubwa sana ikichagizwa na vijana ambao walikuwepo wakati huo, manake wao ndo walishikamana vilivyo. Huu muunganiko kwa nini unaonekana kwamba sasa unatetereshwa? Wapi ambako kulikuwa kuna shida? Je, ni jamii yenyewe ama mabadiliko tu ya vizazi ndio ambayo inatuletea hiki ambacho sasa kinaanza kuonekana mwelekeo sio? Kwa miaka hiyo ya 50, 60, mimi ni kijana wa miaka 50. Tumekuwa na uzalendo wa hali ya juu. Mimi nilikuwa pia mwanachama wa umoja wa vijana wakati nikiwa mdogo. Kwa hiyo wakati huo tulikuwa tunatoka kwenye ukoloni. Kwa hapa Tanganyika, lakini kwa Zanzibar walikuwa wametoka kwenye mapinduzi. Kwa hiyo walikuwa wanapigania uhuru. Sasa hivi utandawazi umeleta shida kidogo. Na of course mwaka 92 tumeingia kwenye vyama vingi. Kwa hiyo wakati ule tulikuwa na Afro Shirazi na TANU iliungana tukawa na chama kimoja CCM. Lakini 92 Mheshimiwa Mwalimu Julius Nyerere akasema hapana, ni vizuri tuwe na vyama vingi, ingawa wananchi walikuwa wanataka chama kimoja kiendelea. Lakini Mwalimu akasema hapana, ni vizuri kuwe na chama kingine ambacho kitaamsha chama kimoja. Maana kutakuwa na chama kimoja kitasinzia sana. Kwa hiyo kuwe na chama kingine. Kwa hiyo mimi nadhani pia vyama vingi navyo vimeleta shida kwa kiasi, lakini bado niwahimize vijana kwamba pamoja na tofauti zetu za kiitikadi, lakini lazima tutambue hii nchi ni yetu. Tuige mifano ya wenzetu Ulaya, kwa mfano Marekani. Wanakuwa na mijadala mikali wakati wa uchaguzi, Republicans na Democrats. Uingereza kuna Labour, Conservative. Lakini wakishatoka kwenye uchaguzi wanarudi wanakuwa wamoja kwa ajili ya maendeleo ya nchi, wakisubiri uchaguzi mwingine. Lakini kwetu huku bahati mbaya, baada ya uchaguzi watu wanalalamika kura zimeibiwa, uchaguzi haukuwa wa haki. Sasa unakuta tunapoteza muda mwingi, badala ya kushikamana tujenge nchi, tunazidi kulaumu kwamba uchaguzi haukuwa wa haki. Lakini wenzetu tuwaige wenzetu ambao tumepata hizo demokrasia toka kwao. Wanakuwa na malumbano sana wakati wa uchaguzi. Uchaguzi ukiisha wanaendelea kuwa wamoja, wanajenga nchi yao.
Uchaguzi ukifika tena ndio mijadala inakuwa mikali. Kwa hiyo mimi nadhani vijana wetu, pamoja kwamba tuna tofauti za kiitikadi, lakini sisi ni Tanzania. Tunatambuliwa kama, tukitoka nje ya Tanzania hakuna mtu anayetambua kwamba huyu ni kijana wa chama tawala au chama cha upinzani. Sisi ni Watanzania, ni taifa moja, tuna bahati, tuna lugha moja, kwa sababu Watanzania tukikutana nje, ukimsikia mwenzio anaongea Kiswahili unajua huyu ni ndugu yangu, na wala humuulizi umetoka wapi, kabila gani. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa anasema, unaniuliza kabila, unataka kutambika? Kwa hiyo tujitambulishe kama Watanzania, pamoja na tofauti za kiitikadi, dini, lakini kitu kizuri tena kwa Tanzania, tumeoleana. Hata sisi watu wa umri wetu, mimi sikuoa nyumbani, watoto wetu nao hawajaoa. Kwa hiyo ukabila kidogo umeisha. Kwa hiyo tujitahidi itikadi zetu, vijana wetu tuziweke kando. Itikadi wakati wa uchaguzi ukiisha, turudie tu focus na maendeleo. Sasa hivi tuangalie dira yetu ya 2050. Ina matarajio mengi sana ambayo yataleta neema katika hii nchi. Kwa hiyo tukishakuwa na mshikamano, kutakuwa na utulivu, na kukiwa na utulivu tutakuwa na maendeleo kabisa. Tutafikia uchumi wa kati 2050. Tunatarajia population itakuwa milioni 118 hivyo. Lakini Mungu katujalia, tuna ardhi kubwa sana. Sisi ni matajiri wakubwa sana, tuna ardhi kubwa sana, tuna madini. Mungu katupa kila kitu, tuna bahari, tuna maziwa, hali ya hewa nzuri. Hii ni nchi ya tofauti na nchi zingine. Ugasa, wakati wetu umekwenda mbio, neno lako nini sasa kwa vijana ambao rais mwenyewe amewarai kwamba wana wajibu wa kuhakikisha kwamba mshikamano unarejeshwa, lakini pia serikali na jamii ambazo kila moja hapo ina nafasi yake katika kuhakikisha kwamba mshikamano unaendelea kuimarika zaidi? Asante Nurdin. Mimi ushauri wangu kwa vijana, wajaribu kuipenda hii nchi, wasidanganywe na mtu kuvuruga huu mshikamano, kwa sababu hakuna nchi nzuri zaidi ya Tanzania. Waipende kwa moyo wao wote, kwa akili zao zote, na serikali imeweka mazingira mazuri. Kuna wizara ya vijana, nafikiri nilikuwa nasoma mahali kuunda baraza la vijana. Kama wana shida zao wazipitishie huko. Maana hiyo ni jukwaa lao la kuweza kuzungumza mambo yao, na yatafika, kwa sababu wana waziri. Wakiwa na baraza lao watanani kero zao kuliko kutumia mitandao, kwa sababu kuna majukwaa ya kutosha. Hata kuna nani huko kwenye serikali za mitaa wana mikopo. Wajaribu kuungana, wapate hiyo mikopo, wafanye shughuli za kiuzalishaji mali, wapate riziki zao. Lakini sisi watu wazima tuna jukumu kubwa sana la kuendelea kuwalea hawa vijana na kuwaonyesha njia, tusiwaachie vijana. Kwa hiyo jukumu la hawa vijana pia ni la Watanzania wote. Tusiachie vijana, lakini sisi watu wazima tuna jukumu la kuendelea kuwalea, ili baadaye na wenyewe waweze kuwa wananchi wazuri, raia wazuri, waendeleze uzalendo na utengamano wa nchi yetu, ili tusonge mbele kimaendeleo. Tuhakikishe vijana wahakikishe
nchi hii inakuwa na amani, iwe na usalama na amani, ili tuweze kusonga mbele. Wasirubuniwe na mtu kuleta vurugu, kwa sababu vurugu zikitokea kila kitu kitasimama. Isaka Mugasa, nikushukuru sana. Asante Nuruddin. Naam, ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Isaka Mugasa, ambaye tumekuwa naye hii leo tukiangazia kauli ambayo ilitolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kongamano la vijana wakati wa maadhimisho ya miaka 62 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambako alitaka juhudi zifanyike katika kuhakikisha kwamba mshikamano wa taifa unatiliwa mkazo zaidi na unaimarika, huku akisema wenye jukumu hilo kwa kiwango kikubwa ni vijana. Langu jina naitwa Nurdin Selemani. Ndivyo ambavyo nafikia tamati ya uchanganuzi kwa siku ya leo. Panapo majaliwa tukutane tena kesho. Nikutakie tu usiku mwema.